Manzi anajikuta haamini baada ya kumundua kweli kwamba mume wake alikuwa na date na rafiki yake. Picha linaanzia hapa. Huyu bwana ameoa, anaitwa Hans. Mke wake anaitwa Catherine. Catherine alikuwa na rafiki yake anaitwa Rosie. Walikuwa wanapendana sana kiasi kwamba mpaka wenyewe wakawa wanajiita sister. Siku moja Hans amerudi kutoka kazini, kuna simu fulani akaipokea ambayo ilimshtusha sana. Moja kwa moja akapanda juu kwa mke wake, akaanza kufokeana naye bila hata maelewano. Mwisho wa siku akajikuta hamna mtu ambaye anapata maelewano wala solution. Baada ya pale, kesho yake mwanamke kwa zake kazini yuko na rafiki yake, wakawa wanaongea. Huyo rafiki yake ndiye anaitwa Rosie. Rosie akawa anamshauri, "Kwa nini usimsaliti na yeye pia na mtu mwingine?" Kwa sababu alikuwa amenotice tayari Hans anamsaliti. Mara Catherine kuna ujumbe akaupokea. Kwa haraka haraka wakaondoka zao na kurudi nyumbani. Baadaye akampigia simu mdogo wake na kumwomba aende nyumbani kesho tuna mapema. Basi mdogo wake bila hiana akaona sawa. Kesho yake asubuhi mdogo wake kafika pale. Anaitwa Bonita. Sasa anafika ndani, Hans anashangaa sana kumuona Bonita amefika. Hakuelewa mke wake kitu gani ambacho anakifikiria. Yeye akatoka nje, kisha baada hapo akaongea na mdogo wake kupitia simu. Akamuelezea situation nzima. Akamwomba mdogo wake aje pia kwa sababu kuna kazi anataka kumpatia. Kweli kesho yake mdogo wake anafika pale. Baada mdogo wake kufika, yule jamaa anaanza kumwelekeza mdogo wake kwamba anapenda amfuatilie kwa undani sana shemeji yake, ili mradi ajue kitu gani ambacho anakipanga. Lakini pia akamsihi sana awe karibu na mdogo wa shemeji yake. Yule jamaa akakubali, lakini kiroho upande sana. Baadaye akaenda jikoni akakutana na Bonita. Walifurahi sana kuonana. Kisha baada hapo akamwomba Bonita watoke nje ili wakazungumze. Waliongea mambo mengi sana kiasi kwamba mpaka Bonita akawa anashangaa. Lakini Bonita akamwambia ukweli, "Kwa mimi hapa dadangu amenituma kwa sababu ya kaka yako." Na yeye pia akamwambia, "Hata mimi pia kakaangu amenituma kwa sababu ya dada yako." Kila mmoja alimshangaa mwenzie kwa sababu hakujua vizuri tatizo ni kitu gani. Ila mwisho wa siku akakubaliana wafanye vitu kwa ajili ya kuwasaidia, ili mradi tu ndoa yao isije kavunjika kwa sababu wamependezana sana. Jerry na Bonita wanarudi nyumbani, wanakutana na Catherine Sableni. Catherine akawauliza, "Mmetoka wapi nyewe wawili?" Mdogo wake akajibu, "Nilikuwa natafuta tu internet ya kudada." Kwa jinsi alivyokuwa anamwangalia akajua kabisa mdogo wake anamdanganya. Akapanda naye juu ili mkwenda kumuonya. Akamuonya sana, akamwambia kama yuko karibu na Jerry basi akaenee karibu ili mradi tu apate taarifa, lakini sio mambo mengine. Na wewe makini sana na Jerry. Kisha baada ya hapo mdogo wake katoka nje. Usiku Jerry yuko zake ndani, Hans ameingia. Akaanza kuongea naye huko akimsisitiza afuatilie jambo kwa umakini kwa sababu hataki kuipoteza ndoa yake. Kisha yake Hans akiwa kwenye mizunguko yake kwenye gari, mara kidogo kuna simu fulani hivi alikuwa anaongea nayo. Lakini yule mtu alikuwa anabishana naye sana kiasi kwamba hakukuwa na maelewano kati yao. Kwa hiyo Hans alilazimisha sana onane naye, lakini huyo mtu alikataa kuonana naye. Upande wa pili mke wake amerudi nyumbani, anakuta mdogo wake hayuko sawa. Baada ya kuojana naye akamwambia, "Mwambie Alice aniletee chakula chumbani kwangu." Baada muda kidogo, mara kidogo message inaingia. Message ambayo ilimshusha sana. Akamgea mdogo wake asome. Mdogo wake pia hakuamini. Yaani baada ya hapo dada yake akawa tu analalamika. Kapanda juu anapiga kelele. Kelele ambazo zilifanya nyumba nzima iwe na makelele tu. Baada ya hapo mara kidogo mume wake anarudi, anasikia kelele hapo eleweki. Akamuuliza mdogo wake nini kinachoendelea. Mdogo wake akamuita, akamwambia njoo tuongelee chumbani. Kufika chumbani mdogo wake akamueleza situation nzima, kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Mwanaume haamini kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Alitamani hata ajifiche ndani ya nyumba yake mwenyewe. Catherine akajikuta anashindwa kuvumilia. Ikabidi tuende kwa rafiki yake Rosie ili mradi aende akaongee naye. Wakaongea mambo mengi sana. Mwisho wa siku Rosie akamshauri tu akae pale kwake kwa muda ili ajiweke sawa kiakili pia, maana tayari anaonekana kashaathirika kisaikolojia. Siku inayofuata Rosie moja kwa moja ameenda nyumbani kwa Catherine kwa ajili kwenda kuchukua begi lake. Anafika pale anakutana na Hans. Kumwona tu Hans mdada maneno anamtoka mpaka Bonita akawa anamshangaa. Dada ndo ana hasira kiasi hicho, hata dadangu kamshinda." Baada ya hapo Hans yuko zake njiani anaelekea kazini, mara kidogo jumbe hizo zinaingia kwenye simu yake. Akiangalia ni kutoka benki. Kisha zikaambatana na jumbe mzito wa talaka, kwamba Catherine anataka talaka yake na ataikuta kwa mwanasheria wake. Hans anageuza gari na kurudi zake nyumbani. Anafika nyumbani haelewi, anawauliza watu, anamwambia Catherine hayupo, ameshaondoka tayari, hajarudi na wala harudi tena leo. Mwanaume akajikuta anachanganyikiwa. Siku inayofuata mwanaume anajiandaa kutoka, mdogo wake anamuuliza, "Kaka vipi unaelekea wapi?" Anamwambia anaelekea kwenye mkutano muhimu sana. Akamwambia, "Mkutano na mke wako? Hapana, natamani ingekuwa mke wangu, lakini naenda kwenye mkutano muhimu sana, niache kwanza." Jerry akaona ajivalishe tu mabomu ya vita. Akaona mfuatilie Hans kule anapoenda. Kufika kule haamini anachokiona. Anashangaa kumuona Rosie pamoja na kaka yake wakiwa na ukaribu sana. Hali ya kuwa mara ya kwanza ya Rosie alionyesha kama vile anamfokea sana kaka yake, kana kwamba hamjui kabisa. Usiku Jerry aliporudi akakutana na Bonita, kisha akaongea naye kila kitu. Bonita hakuamini kabisa kama Rosie anaweza kumsaliti dada yake. Aliyakuwa dada mtu anamchukulia kama Rosie ni zaidi ya ndugu kwake. Baada ya muda Hans anashuka chini kumuita Jerry, maana alipigiwa simu na Rosie na kuambiwa kwamba Jerry alienda nyumbani kwake. Kupanda juu tu akaanza kumsema. Jerry akasema sikai kinyonge, naye pia akarudisha maneno. Kutoka hapo akaondoka kwa hasira mpaka kakake akashangaa kitu gani ambacho kimempata. Baada ya maneno yale alikuwa anaongea na kaka yake ndipo alipothibitisha kwamba kweli Rosie ndo anatoka na kaka yake. Akamfuata Bonita na kuthibitisha. Akamwambia, "Mimi nathibitisha kwamba Rosie anatembea na kaka yangu. Kwa hiyo ninachohitaji sasa ni kwenda kumwambia Catherine ukweli. Lazima nimwambie ukweli mradi ajue kitu hichi." Siku inayofuata Hans na Rosie wakakutana. Wakaongea maneno mengi sana lakini hakuna maelewano. Mwisho wa siku Rosie akaondoka zake. Hans akawa anaongea tu peke yake kwenye gari. Kumbe upande wa pili, wakati Rosie yuko zake kule anaongea na Hansi, huko Jerry alikuja kuongea na Catherine, lakini alishindwa tu kumwambia ukweli. Ila tu alichomwambia ni kwamba Catherine arudi nyumbani ili mradi mengine wasuluhishe nyumbani. Si vizuri kukaa mbali na nyumbani. Catherine alionyesha kama vile kukasirika, lakini baadaye akaonyesha kuelewa kile kitu. Siku inayofuata Catherine anarudi nyumbani. Watu walifurahi sana, sana sana Bonita na Jerry, yani walifurahi kumuona. Mara kidogo mume wake anashuka, anashangaa sana kumuona mke wake karudi bila kuambiwa, lakini akaona moja kwa moja ampigie simu hawala wake, yani Rosie. Rosie akamwambia nakuhitaji nyumbani kwangu haraka sana. Kwenda nyumbani kwake akaanza kumchana, akamwambia ukweli. Nikamwambia mimi kwa sasa hivi sihitaji tena mahusiano na wewe. Nataka tuiache haya. Rosie aliumia sana. Akamwambia unaniacha mimi kwa sababu ya mwanamke wako? Hans akakosa la kujibu. Akamwambia tu mimi siwezi tena kuendelea. Nampenda sana mke wangu. Basi Rosie akainuka zake na kuelekea zake jikoni, huku akiahidi kama kuna kitu tu anaenda kumtengenezea ili mradi anywe, kisha baada yake waachane kistaarabu. Baada ya muda kidogo tunastaajabu kumuona Rosie akiwa amemshikilia mateka Hans. Wakati huo nyumbani huko hapaeleweki, maana Hans toka aliondoka hajarudi na kila mmoja na wasiwasi juu yake. Jerry akachukua maamuzi ya kwenda kwa Rosie. Kufika kwa Rosie, Rosie akamtimua na kumwambia kwamba kaka yake hayuko pale, lakini akaona mtume tu Bonita, wakapanga mpango mmoja. Bonita akaenda nyumbani kwa Rosie, lakini kwa bahati mbaya akakosa kitu ambacho anaenda kukifuata. Wakati wanatoka walishangaa sana kuona gari la Hans liko liko njiani. Hapo ndo akagundua kwamba Hans yuko nyumbani kwa Rosie na Rosie amemficha. Kwa moja kwa moja akarudi kwenda kumtafuta. Lakini wakati huo Rosie alikuwa na bisha, ndio ikamfanya Bonita apate hasira na kumtumia message Catherine na kumwambia kwamba mume wako yuko kwa Rosie. Haraka haraka Catherine akafika kwa Rosie. Kufika pale haamini maneno anayoyasikia. Yetu kwamba mume wake yuko kwa Rosie. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Rosie ndio alikuwa hawala mume wake. Yaani alikasirika sana. Kufika juu anamwambia Rosie, "Fungua mlango" kwa kumfokea. Rosie anafungua mlango, haamini kitu anachokiona. Kwa hiyo anakutana na mume wake ndani ya nyumba. Haelewi kwa nini amefika pale. Kwa hasira akaanza kumpiga Rosie. Watu wanagombelezea. Baada ya pale Catherine anaondoka zake na kurudi zake nyumbani. Kufika nyumbani mume wake anamwomba sana msamaha na kumsihi tu yaishe. Lakini Catherine alimwambia, "Nikiondoka mimi hutaniona tena. Ila wewe ukiondoka labda nitakufikiria jinsi gani kukusamehe." Baada ya siku kadhaa kupita, basi Catherine akamuulizia mume wake kwa Jerry. Jerry akamwambia niliongea naye jana, lakini alisema anatamani kuja. Catherine akamwambia, "Mwambie kakako aje, nishamsamehe tayari." Basi watu walifurahi sana baada kujua kwamba ameshasameheana. Kweli ilipofika usiku Hans anarudi nyumbani akutana na Catherine. Catherine anamwambia, "Nataka uniambie kila kitu jinsi gani kilivyokuwa." Basi mwanaume anamwambia kila kitu, situation nzima jinsi ilivyokuwa na kwa nini alikuwa anaogopa kumwambia. Baada ya pale wanashuka chini walikuwa na furaha sana. Bonita pamoja na Jerry walifurahi sana kuona kama mipango yao imefanya kazi. Na hapo sasa Rosie akawa yuko nje ya maisha yao. Wao wakaishi kwa furaha na maisha yao mengine yakaendelea. Funzo kubwa tunalolipata hapa ni kwamba tusimwamini kila mmoja, kwa sababu Rosie aliaminiwa sana na Catherine, lakini mwisho wa siku Rosie alikuja kumuumiza sana Catherine baada ya kutembea na mume wake. Hilo ni funzo kubwa ambalo tunalipata hapa. Usisahau kusubscribe na kushare comment yako na sisi. Bye bye.